Watu juu. Mato mnanipea umbwe na niliamba. Sasa kila mtu anapeleka, si kila mtu haraka hapo. Chalo usishike nini? Ataangusha eh. Chalo usishike tebo hiyo nini? Aje hivyo. Mbona anaosha bench? Nakubalika. Hey! Tokeni hapo. Toke hapo. Toka. Ai, Sara, no cocho con mi madre. Ay, que me llaman a cuñar en la cena.
Walisha kombe ni kubwa. Kwanza nangangani. I give up. Karona na. Wale Kevin, Kevin utingiki. Well,
Sasa leo natoshia beni. Mhm. Eh, ni pipa. I don't care if I read. Wewe. Ona.